Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Shalom. Jina langu naitwa Mtume Daktari Wilson Masawe. Ni mwangalizi na ni msimamizi wa makanisa ya Grace of the Lord Jesus Church Tanzania na duniani. Mungu amenipa neema na wito wa kumfunua Yesu Kristo kwenye mioyo ya watu. Yeye aliye utimilifu wa ufunuo kamili wa Mungu, kumfunua kwenye mioyo ya watu kwa kufundisha na kuhubiri na pia kupitia uandishi wa vitabu mbalimbali. Niko hapa mbele yenu leo kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa habari ya yote Mungu aliyofanya kwenye maisha yetu mwaka 2025. Mungu alitupa neno la mwaka 2025. 2025 Divine Preservation ni mwaka wa kuhifadhiwa na Mungu. Na yoyote ambaye aliamini neno hili ambalo nilitangaza kupitia kinywa cha Mungu ndani yangu mwaka 2025 katika mkesha wa 2024 kuelekea 2025, ni wote tulioamini tumeona kweli Mungu ametuonekania na kutuhifadhi katika namna mbalimbali. Ametuhifadhi katika engo mbalimbali. Kwa hiyo tabia ya Mungu anapowakusanya watu kwa ajili ya kuingia msimu mwingine, huwa anazungumza, anatoa neno, anasema wale watakaoamini na kulikiri na kuliishi ile sauti ya Mungu au ile neno la Mungu, basi ule udhihirisho wa sauti ya Mungu juu ya kile Mungu anachosema itakuwa ni dhahiri kwenye maisha ya hao watu. Kwa hiyo katika mkesho huu wa tarehe 31 mwezi wa 12 2025, karibuni wote, tutaanza saa 2. Ibada ya mkesha itaanza saa 2 usiku mpaka ule muda ambao Roho Mtakatifu atakao tuongoza. Tutakuwa na wakati wa activities mbalimbali, events mbalimbali. Kutakuwa na praise and worship, tutamsifu Mungu na kumwabudu. Tutakuwa na ibada ya neno la Mungu na muda wa maombi na matangazo kwa habari ya mwaka 2026. Nikukaribishe kokote ulipo, tutajitahidi pia tutakuwa live katika mitandao ya kijamii. Karibu uje kusikia sauti ya Mungu, kweli ya neno la Mungu. Tumsifu Mungu, tumwabudu, tuombe na kutafakari pamoja neno lake. Ninakukaribisha sana, usikose. Njoo wahi mapema na neema ya Mungu itatujalia sisi sote kwa ajili ya kuaga msimu huu ambao Mungu ameturidhia mpaka sasa na ametupa neema ya wokovu na zawadi ya uzima mpaka sasa, na kukaribisha msimu mwingine. Kitu ambacho nataka ukielewe ni kwamba Mungu hareact, asubiri jambo litokee ndio akashtukizwa. Mungu anaujua mwisho na anakutangaza mwisho kabla ya mwanzo. Mungu ana proact, huwa react. Na Mungu alipotuumba alituandalia mambo na akayaandika katika kitabu chake ahead of time, mbele ya muda, in advance. Kuna vitu Mungu ametukusudia, lakini vitu hivyo nataka uelewe kwamba vimewekwa ndani ya majira na ndani ya nyakati, ndani ya muda. Kwa hiyo yote yaliyokusudiwa mbele ya muda, ambapo Mungu aliyatangaza na kuyaandika mbele ya muda, yapo ndani ya majira na nyakati. Kwa hiyo Mungu anapojifunua, sauti yake anapozungumza na sisi, ni kwa ajili ya mtu awe aware, ajue nini Mungu amekusudia ndani ya huo msimu, ndani ya majira. Kwa hiyo katika lango la kutoka mwaka 2025 kuelekea 2026, basi kuna sauti ya Mungu ambayo ameikusudia na kuitangaza. Karibu tuje kuisikia, karibu tuje kuomba pamoja. Mimi nawapenda sana. Mungu awabariki. Take care.